Asante. Homa Bay hoi. Homa Bay hoi. Tumekuja leo ili kumpongeza na kusherekea chairman wetu mpya mheshimiwa Gladys Nyasuna Wanga. Ya pili, ningependa kumshukuru kinara wetu wa ODM mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuamini kwamba wanawake wanaweza. La tatu, ningemtakia kila la heri baba Raila Amolo Odinga anapowania kiti chake cha wenyekiti wa AUC. La mwisho kabisa, Gladys Wanga, nyota yako inang'aa mama. Asante, Mungu awabariki. Jodalo adu kwa microphone ni nemili nikeje mpizo kunyal chung for this long we are watch mana nyinga watch kosa we an milwangano tiende amolo mjumbe mararieda to an a national vice chairperson matiende ni wanga tiyoka to an watie boy ber go look ber ara kwa we waduoki ODM ODM. My name is Honorable Christine Lemain. I'm the vice chair of the party and I'm one proud mother today to say nimepata mama mwenzangu. Na ninajua mahali mama hako hakuna kitu itaharibika. I am one person who is really happy to have a partner today. As I am the vice chair of the party na nimetoka Narok. Narok mumesalimiwa na tuko ndani ya ODM. Hatujatoka hata kidogo. Nashukuru. Thank you, thank you. Aya, aya. Jothurwa untie. Akwayonia. Akwayonia.